Zinjo scheme adangwa linzana 4 years. Oh, olai. Bah. Ha, mina kumbu, kumuga babako. Kono kuna miaka ngapi? Mimi? Mina miaka 5 sahi. Yaka 5? Wali wini mzae. Olai. Olai. Uski, mamangu bado budake linzaki wana. 2 years. Yeah. Olai. Kwani mazako alikuza kuona ngapi? Ai, mimi mamangu alizakiwa kwa tumbo.